Aba tu nesa mwenyeye. Gaba na hapo. Gaba na hapo. Nesa mwenyeye. Munaijua? Ako wapi kwanza governor? Unajua huyu governor? Munapenda huyu governor? Munaona huyu governor? Huyu governor anaitwa nani? Mandago! Huyu governor anaitwa nani? Mandago! Wapi dunia governor? Mandago, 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 Mandago! Na inaanzia hapa Nakuru ikisambaa Kenya yote ama namna gani? Tulisema Nakuru County ni roho ya Kenya. Na kama roho iko salama, mguu Mombasa, mkono Eastern, mkongo uko Western, Kenya yote iko salama. Iko salama ama iko salama? Wewe DJ, Herman Suet Kipchirchir. Agi ratwe yote. Mama.
Majome Senge. Anane. Wewe DJ, weka mara moja. Unajua mimi nimemaliza kazi ya governor, sasa mimi nitakuwa artist ya UTV. Here is young. This one is for you. I'm low. Producer that is on fire. And that's what it is. I need a pillow. Mama, my time is a little bit of a move. Don't move your feet. Mama, how much is that? And that's what it is. I need a pillow. Mama, my time is a little bit of a move. Don't move your feet. Watu ya Nakuru muko? Musalia Mudavadi hako ndani ya mayuko. Weta hako ndani ya mayuko. Pwani wako ndani ya mawako. Mlima wako ndani ya mawako. Na bonde la ufa je? Tuko ndani. Sasa mimi nataka tufanye riaso kidogo. Sina mna hiyo? So mnajua marafiki ikiongezeka tunabadilisha form. Ama namna gani? Sawa sawa. Nikisema arambe, sema Kenya kwanza. Ama namna gani? Arambe! Arambe! Sawa sawa. Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni? Haya twende arambe! Arambe! Kenya kwanza? Kenya kwanza? Nikisema kazi ni kazi, sema bottom up. Uchumi bora, pesa wapi? Nikisema kazi ni kazi, tunasema bottom up. Uchumi bora, pesa mfukoni. Bottom up, uchumi bora, pesa. Aya, hebu tuende pole pole kwanza tuseme arambe. Kenya kwanza. Nataka tuende taratibu. Arambe. Arambe, Kenya kwanza, kazi ni. Kenya kwanza, bottom up, uchumi bora, pesa wapi? Bottom up, uchumi bora, pesa? Naona mmeshika, mmeshika mjeshika? Haya, wana MC, nilikuwa na kusaidia tu, unajua karibu nikuwe jobless. Haya, nitakulipa, siyako sawa? Haya, kabla nipatie, kabla nipatie mheshimiwa Kimani wa Ngojini, au tumetoka kwa Wakare, sasa tunaenda kwa Waruya. Si ndio? Sikiza. Huyu mtu akona hii bana, tafadhali toka hapa kabisa.